I would like us to read the book of Isaiah chapter 41. Tusome kitabu cha Isaiah 41. And because this year, the theme of this year is threshing the mountain. Mada ya mwaka huu ni kuvunja milima. And I would like us to read, first of all, in New King James Version. Tusome katika tafsiri ya New King James. Please, if you can give us Isaiah 41 verse 14 to 16. In New King James Version. Katika tafsiri ya New King James. The Bible says that fear not. Let's read together because it's a few verses. One, two, go. Fear not, you warm Jacob, you men of Israel. I will help you, says the Lord and your Redeemer, the Holy One of Israel. 15. Behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small, and make the hills like chaff. Verse 16. You shall winnow them, the wheat shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord, and glory in the Holy One of Israel. Let's read in New Living Translation. Verse 16. New Living Translation. The same, Isaiah 41. Verse 14 to 16. Let's read together. One, two, go. Though you are a lowly worm, O Jacob, don't be afraid, people of Israel, for I will help you. I am the Lord, your Redeemer. I am the Holy One of Israel. Verse 15. You will be a new threshing instrument with many sharp teeth. You will tear your enemies apart, making chaff of mountains. Verse 16. You will toss them into the air, and the wind will blow them all away. A whirlwind will scatter them. Then you will rejoice in the Lord. You will glory in the Holy One of Israel. As the media team pulls the message translation, wanapotupatia tafsiri ya message, many times we feel low. Wakati mwingi tunajihisi tuko chini. Many times we feel like giving up. Tunahisi kukata tamaa. Many times we get discouraged. Wakati mwingi tunahisi kukata tamaa. Many times we reach our dead end. Tunafika hatima yetu. And sometimes we feel this is it. There's no more strength to continue. Tunahisi kwamba hatuna nguvu ya kuendelea. Maybe you've been in the same office for a long time without any promotion. Na umekuwa mahali pamoja bila kupewa kuongezewa cheo. And maybe you've been working in a certain organization with no salary increment for a long time. Umefanya kazi kwa muda mrefu bila kuongezewa mshahara. Or your business has been going low. Ama biashara yako ilikuwa ikishuka. There has not been any sales. Haukukuza sasa. Those who depend on contracts have been looking for one right left. Nothing is happening. Wale ambao wametegemea kandarasi ulikuwa ukitafuta lakini haupati. This morning you could be here and you've been living in the same house for a long time. Na uko hapa na uko ukingojea mambo kama hayo kwa muda mrefu. And you have been believing God to move to another place or a spacious place. Na ulikuwa unangojea Mungu akuweze kukupeleka katika mahali pa upanuzi. Or even to build your own home. Ama kujenga nyumba yako binafsi. You've been trusting God for somewhere else. Ulikuwa unatumainia Mungu akupatie mahali pengine. But there has not been any movement. Lakini hakujakuwa na hujaweza kusonga. The more you try to move out. Unapojaribu kutoka. The more you get financial challenges. Unapata changamoto ya fedha. It could be you are trusting God for a spouse. Na unakuwa unamtegemea Mungu akupatie mchumba. And for a long time you've been praying and fasting. Na ulikuwa ukiomba ukifunga kwa muda. And nothing is having no movement at all. Hakuna kitu ambacho kinaonyesha matumaini. There is no signal at all. Hakuna kitu yote ya kuonyesha matumaini. There is somebody who is winking at you. Kuna mtu ambaye anakuangalia. Your marriage also could be in the rock for a long time. Na pia ndoa yako inaweza kuwa iko katika mashaka kwa muda mrefu. You've been trying to make a brave face before people. Ulikuwa unajaribu kuonyesha uso mzuri mbele ya watu.
But you know your marriage is in the rocks. Lakini unajua ndoa yako iko mashakani. You've been trying to pray and fast. Umeomba na kufunga. You've been trying to seek counsel but nothing is happening. Umetafuta ushauri lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika. And could be you've been believing God to progress in life. Ulikuwa unaamini Mungu ili uweze kuendelea kimaisha. And you've been trusting God, I want to move from point A to point B by the end of the year. Na unaamini Mungu nataka kutoka sehemu moja hadi nyingine mwisho wa mwaka. In January you wrote those year goals. Na pale January ukaandika matarajio yako ya mwaka. And instead of progressing, that is the retrogression. Na badala wewe kuendelea mbele ukaanza kurudi nyuma tena. Oh, even you could be here. Na unaweza kuwa uko hapa. Your children are going back to school next week. Watoto wako wanarudia shuleni juma lijalo. You do not have money. Hauna pesa. There is no school fees. Hauna karo. Your children, they are looking at you as their provider. Wanakuangalia wewe kama mpeanaji wao. You are looking right left. Unaangalia kushoto kulia. And wondering, God, what will I do? Unasema Mungu nitafanya nini? There is no school fees. Hakuna karo. Or maybe you are in rent arrears. Na wewe hauna kodi ya kulipa nyumba. Or even there is no food at your home. Ama hauna chakula pale nyumbani. I came to say this morning. Nimekuja kuambia asubuhi ya leo. There is a solution in God. Kuna suluhisho kwa Mungu. There is a provision from God. Kuna upeanaji kutoka kwa Mungu. And Isaiah 41 verse 14 to 16 in Message translation. We can read it together. Ninasoma kwa pamoja. 1 2 go. Do you feel like a lowly worm, Jacob? Don't be afraid. Feel like a fragile insect, Israel? I will help you. I, God, want to reassure you, the God who buys you back, the Holy of Israel. Verse 15. I am transforming you from worm to harrow, from insect to iron. As a sharp-toothed harrow, you will smooth out the mountains, turn those old hills into loamy soil. Verse 16. You'll open the rough ground to the weather, to the blasts of the sun and wind and rain. But you'll be confident and exuberant, expansive in the Holy of Israel. That word exuberant there, it means being excited. Kukua na furaha. Kuchangamka. Being excited. Kuchangamshwa. That you will be excited. Ya kwamba utakuwa umechangamshwa. In the Holy One of Israel. Kwa mtakatifu wa Israeli. You will be excited. Utakuwa umechangamshwa. In the Lord your God. Kwa Bwana Mungu wako. Praise the name of the Lord. Amen. And that word expansive means. Na ile neno ya kupanuka inamaanisha. Spacious. Kupatiwa nafasi kubwa. That means you'll have a big capacity. Utakuwa na uwezo mkubwa. To receive more from God. Kupokea zaidi kutoka kwa Mungu. When everybody is walking with their heads down. Watu wanapofanya mambo ikishuka chini. You will walk being excited. Wewe utatembea ukiwa na tumaini. There are many people who will wonder. Kuna watu watashangaa. Why are you so excited? Mbona wewe una furaha hivi? I don't know whether you know that person. Sio kama unajua huyo mtu. He is always smiling. Yeye anatabasamu tu. In the good. Katika hali mbaya. And in the bad. Na kwa hali nzuri. He wears a smile always. Kila mara ako na tabasamu. And his heart sometimes is always excited. Na kila mara moyo wake uko na furaha. This is what God is telling us. Hiyo ndio Mungu anatuambia. Being excited. Ya kwamba tukue na furaha. In the Holy One of Israel. Kwa mtakatifu wa Israeli. Now I've been thinking. Nilikuwa nikifikiria. Why is Jacob called a worm? Mbona Yakobo akaitwa mdudu? Why is Jacob called a worm? Mbona ameitwa mdudu? Lowly worm. Mdudu mdogo. Why is he called a worm? Mbona ameitwa mdudu? He could have been called something better like a butterfly. Angeitwa kama kitu nzuri kama kipepeo. A butterfly is good to look at. Kipepeo ni kizuri kukitazama. Or he could have been called even an ant. An ant. Angeitwa nzi. Because an ant is industrious. Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho inafanya kazi. Or even a bee. Because bee nyuki. Gives us honey. Kwa sababu nyuki hutengeneza asali. But he was called a worm. Lakini akaitwa mdudu. And I was having a challenge, you know, calling Jacob a worm. Na nilikuwa na changamoto kumuita mdudu.
Until I made a study of what is a worm. And I discovered that Jacob was truly a worm. You may say, or you may talk to yourself and say that I am not a worm. But this morning you will discover you are also a worm. You know, defining a worm, if you asked me what is a worm when I was young, I would tell you, because you know, when we were growing up, our mother used to give us these dewormers. And at that time, if you asked me what is a worm, I would tell you it is that which comes out of after deworming. Praise the name of the Lord. Amen. And as I grew up, nilipokuwa, and I started doing a few things and going to fish, na nikaanza kufanya mambo, nikaenda kuvua samaki, we had a small pod at our farm. Tulikuwa na kitu, kabahari kadogo pale nyumbani. A fishing pod. Pale kakutoa samaki. So we used to go to the shamba, tungeenda shambani, and look for worms, na tutafute hiyo hao wadudu, and hook them so that we may catch some fish, na tuwatumie ili kuweza kuvua ndoana ili tuvue samaki. So when I grew up, nilipokuwa mkubwa, I graduated from thinking a worm is that which we remove after deworming, ni ile ambayo nikatoa kufikiria kila ambacho ni kila ambacho kinatoa minyoo ya mtu, into that which we find on the ground, na kila ambacho tunapata kwenye shamba. Praise the name of the Lord. Amen. When we talk about a worm, tunapoongea kuhusu all of us, we have different mindset what is a worm. Kila mmoja wetu ako na tafsiri yake mdudu ni nini. And I want to collapse all those thoughts into one. Na nataka kuleta mawazo yako yote kwa wazo moja. And I request the media to give us that picture of a worm. Na ningependa wanahabari watuonyeshe this is what is called a worm. Huyo ni huyo mdudu. You can see it? Unaweza muona. In front it is sharp. Pale mbele iko na makali. And that's where the head is. So that it can easily go inside the soil. Hapo ndio inaweza tumika ili iweze kupenyeza ndani ya mchanga. I want you to maintain that picture when you talk about a worm. Ningependa uweke hiyo picha pale tukitazamia kuhusu mdudu. If you are good students, you can look at it and catch up a few things in it. Kama wewe ni mwanafunzi mzuri, unaweza itazama na upate mambo mawili matatu pale. You can look at it and see the way it is. Uiangalie jinsi ilivyo. And then we shall discuss about it. Na tutaizungumzia kidogo. Praise the name of the Lord. Amen. Now in the dictionary, katika kamusi, a worm is defined as any creeping animal with long, slender, soft bodies and no limbs. Ni yule mnyama mdogo ambaye anatambaa ambaye hana miguu. As you can see it. Jinsi unavyoweza kuona. Another definition in the dictionary. Tafsiri nyingine kwenye kamusi. It says any burrowing animal. Ni kile mnyama ambaye anajizika. With long, slender, soft bodies and no limbs. Ambaye ana mwili ambayo ni hauna miguu. And the third definition is. Na hiyo tafsiri inasema hivi. Any invertebrate animal. Ni yule mnyama mdogo. Any invertebrate animal with long, slender, soft bodies and no limbs. Ni yule mnyama ambaye hana mifupa na mrefu na hana miguu. Don't worry about the vocabularies. Usishangae kuhusu msamiati. Because I'll go right into them. Lakini tutaweza kuichambua tu. The first description or definition of the worm is any creeping animal with long, slender, soft bodies and no limbs. Ni mnyama ambaye anatambaa mrefu ambaye hana miguu. Now the word creeping, you can remove it now. The word creeping, mnyama ambaye anatambaa, the word creeping means, inamaanisha hivi, to move slowly and carefully, kwenda kwa pole pole na kwa utaratibu, in order to avoid being heard and noticed, ili usiweze kusikika ama kutambulika. So creeping is moving slowly and carefully, ni kutembea pole pole na umakinifu, in order to avoid being heard and noticed, ili usiweze kusikika ama kutambulika. And now coming back to Jacob in Isaiah 41, kurudia kwa Yakobo pale Isaiah 41, though you are a lowly worm, wewe ni mdudu mdogo,
though you move slowly and carefully in order to avoid being heard and noticed. Unatembea pole pole ili usitambulike usijulikane. I will help you. Nitakusaidia. You know Jacob, you know his name, the other name of Jacob is trickster. Jina lingine la Yakobo ni yule mjanja. And he was creeping through in life. Na alikuwa akifanya mambo hama kama hayo katika maisha. He was creeping through in life. Alikuwa akitembea namna hiyo katika maisha yake. He used strategy and cunning rather than force. Alitumia ujanja fulani isipokuwa hakuwa anatumia nguvu. He was very cunning. Alikuwa ni mtu mjanja. He is a man that was creeping without being noticed. Ni jamaa angaweza kutembea bila kutambulika. He was careful. Alikuwa makinifu sana. He avoided being heard and noticed. Angetaka kutambulika ama wala kusikika. And remember his brother Esau. Na tunatambua habari ya ndugu yake Esau. Esau was a hunter. Yeye alikuwa ni mwindaji. And Jacob remained in the house in the tents with the mother. Lakini Yakobo aliketi pale kwenye hema na mama yake. And most of the times, you know, Esau was out in the field. Kila wakati Esau alikuwa pale mawindoni. And while his mother could look around and to look for somebody to send. Kama mama yake angetafuta mtu wa kutuma pale nyumbani. He could only see Jacob. Angeona Yakobo tu. And those that stay close to their mothers. Na wale ambao wanakaa karibu na mama yao. And especially when they become obedient. Na wewe ukwe mtiifu. They become so loved by them. Wanapendeka sana. They are given preference above everyone else. Wanapewa sehemu ya kwanza kuliko wengine. And I think this is what was happening in the life of Jacob. Na hili lilifanyika katika maisha ya Yakobo. You know, Jacob moved carefully in order to avoid being heard and noticed. Alienda bila kutambulika au la kusikika. He never forced his brother Esau to give him his firstborn birthright. Na akamdanganya ndugu yake akaweza kumpatia sehemu ya kwanza ya. He used strategy that was never noticed by his parents. Na akatumia mbinu ambazo hazikutambuliwa na wazazi wake. Who are Isaac and Rebecca? Who are Isaac and Rebecca? Or even his brother Esau. Hata ndugu yake Esau. He planned very skillfully. Na akapanga vizuri. He waited until Esau was very hungry. Akangojea wakati Esau alikuwa na njaa. In the book of Genesis chapter 25, katika Mwanzo 25, verse 29 to 34. Mstari wa 29 hadi 34. If you can give us please. Kama unaweza tuonyesha hiyo. The Bible says, now Jacob cooked a stew and Esau came in from the field and he was weary. And Esau said to Jacob, please feed me with that same red stew, for I am weary. Therefore, his name called Edom. Verse number that one. But Jacob said, sell me your birthright of this day. And Esau said, look, I am about to die. So what is the birthright to me? Then Jacob said, swear to me of this day. So he swore to him and sold his birthright to Jacob. Verse 34. And Jacob gave Esau bread and stew for lentils. Then he ate and drank, arose, and went his way. Thus Esau despised his birthright. Praise the name of the Lord. Amen. He never forced Esau for his birthright. Hakumlazimisha Esau ampatie umiliki wa uzaliwa wa kwanza. But he kept on looking at his brother. Lakini alimwangalia ndugu yake. And yearned to have the birthright of Esau. Na akatamani kuwa na umiliki wa uzaliwa wa kwanza wa Esau. He couldn't kill him. Hangaweza kumuua. Like Cain and Abel. Kama Cain na Abel. But him, he used strategy. Lakini yeye alitafuta mbinu zake. He was moving slowly. Alikuwa akienda mwendo wa polepole. He was moving carefully. Alikuwa akitembea kwa umakinifu. That's why he is a worm. Niposa yeye ni mdudu. He waited for that opportunity. Akatafuta nafasi kama ile. When Esau would come back home. Wakati Esau alirejea nyumbani. Being very hungry. Akiwa mwenye njaa sana. And these
particular day, na hiyo siku, he must have observed that Esau has taken more time in the field. Na akatambua kwamba Esau amechukua muda mwingi katika viwanja. And he could have realized that Esau had not taken even breakfast. Na akajua kwamba Esau hakuwa amekunywa kitu hata asubuhi. And instead of waiting for Rebecca, their mother, to prepare lunch for them, na kabla yeye kungojea mama yake aweze kutengeneza chakula cha mchana, he analyzed that situation. Na yeye akatafuta mbinu zake. And he discovered that I can use this opportunity. Na akasema anaweza tumia fursa kama ile. Because he was a trickster. Kwa sababu yeye alikuwa mjanja. He was moving slowly and smoothly. Alikuwa anatembea pole pole na umakinifu. Without being noticed. Bila kutambulika. Praise the name of the Lord. Amen. So he went to the kitchen. Na akaingia jikoni. And he prepared a stew. Na akatengeneza mlo. That stew was having lentils. Lentils ni kamande. Ilikuwa yeah? Na kamande. So I don't know how Esau could see a stew of kamande so good. Sijui Esau alitambuaje hiyo chakula cha kamande kama ni kizuri sana. That red hot stuff. Kile macho kilikuwa ni moto. As he was calling it. Yeah, but when he saw the stew, alipoona mlo, then Jacob was asking Esau, please give me your birthright. Na Jacob akamuuliza nipatie umiliki wa uzaliwa wa kwanza. And I'll give you this stew. Nitakupatia chakula hiki. Praise the name of the Lord. Amen. That is the first definition of creeping. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza ya mdudu. The second definition of creeping. Tafsiri ya pili ya kutambaa. I'm trying to cut short because I have too many references I wanted to give us this morning. Nilikuwa na mambo mengi nilikuwa nataka tushiriki asubuhi ya leo lakini najaribu kufupisha. But I cannot avoid the conspiracy of Rebecca and Jacob against Esau. Lakini siwezi acha kusema ile mpango ya Rebecca na Yakobo kuhusu sasa. In Genesis 27. Katika Mwanzo 27. When Isaac wanted to bless Esau. Wakati Isaka alitaka kumbariki Esau. And he sent him to go to the field and get a game. Na akamuuliza aende mwituni ili awinde mnyama. And cook them and give it to him so that he can eat and bless him. Ili apike ampatie ili aweze kumbariki. And because Rebecca loved Jacob so much. Kwa sababu Rebecca alimpenda Yakobo sana. And she overheard the conversation between Isaac and Esau. Na alisikia kwa mbali mazungumzo kuhusu Esau na baba yake Isaka. They made a plan. Wakatengeneza mbinu. Of how they are going to trick their father. Jinsi wataenda kumdanganya baba yao. And they succeeded in Genesis 27. Na wakamweza katika Mwanzo 27. The Bible says so he went to his father and said verse 18. And said, my father, and he said, here I am. Who are you, my son? And verse 19, Jacob said to his father, I am Esau, your firstborn. I have done just as you told me. Please arise, sit and eat of my game, that your soul may bless me. But Isaac said to his son, how is it that you have found it so quickly, my son? And he said, because the Lord your God brought it to me. Isaac said to Jacob, please come near that I may feel you, my son, whether you are really my son Esau or not. Verse 22. So Jacob went near to Isaac, his father, and he felt him and said, the voice is Jacob's voice, but the hands are the hands of Esau. And he did not recognize him, because his hands were hairy like his brother Esau's hands. So he blessed him and he said, are you really my son Esau? He said, I am. And he said, bring it near to me and I will eat it. And I will eat of my son's game so that my soul may bless you. So he brought it near to him and he ate it and brought him wine and he drank it. Then his father Isaac said to him, come near now and kiss me, my son. And he came and he kissed him and he smelled the smell of his clothing and blessed him. Praise the name of the Lord. Amen. You see how Jacob stole the blessings from
Esau. Naona jinsi Yakobo aliiba baraka za Esau. Of how he wore the garment or the clothing of Esau. Alipojivalisha mavazi ya Esau. So that he can smell like Esau. Ili aweze kunukia kama Esau. When the father Isaac smelled. Wakati baba yake alimnusa. And when he wanted to touch the body. Alipotaka kugusa mwili wake. He had put on a skin of a young goat. Alikuwa ameweka manyoya ya mbuzi mdogo. So all his hands were covered with the hair. Na pia mwili wake mkono yake ilikuwa na manyoya. And some of it was applied on the, you know, on the neck, the where there is no beard or there is no hair. Na wengine pilikuwa imewekwa pale kwenye shingo penye hakuna manyoya. So by touching, Isaac could not know that this is my son Isaac. This is my son Jacob. Kwa kumgusa Isaac hakujua huyu ni Yakobo. But by hearing, he could tell that voice belongs to Jacob. Lakini kwa kumsikiza alisikia hiyo ni sauti ya Yakobo. Nevertheless, he was able to trick his father and get Esau's blessings. Lakini Yakobo akamdanganya baba yake na akapata baraka ya Esau. Now, the second definition of a worm. Tafsiri ya pili ya mdudu is burrowing. Ni mle ambaye anajizika mchangani. Any burrowing animal, ni mdudu ambaye anajizika mchangani, with long slender soft bodies and no limbs, na mwili ambao ni mrefu ambao hauna miguu. Now burrowing means to dig into or through something solid, ni kujichimba ama kujiingiza kwenye kitu kwenye ardhi. Dig into or something solid, kujichimbia kwenye kitu kwenye ardhi. That is burrowing. Hiyo ni kujichimbiza ama kujizika. You know, burrowing through something that is almost impossible to go through it. Ni kupenyeza kwenye kitu ambacho sio rahisi sana kupenyeza. For example, there are some worms. Kuna wadudu fulani that burrow through dead wood. Ambayo yanajipenyeza ndani ya kijiti. If you go to a forest and there are those trees that have been felled for many, and they have been there for many years. Kwa misitu ile miti ambayo imeanguka kwa muda mrefu. You find some of them, there are some worms that have been trying to burrow through. Utapata kuna wadudu ambao walijaribu kupenyeza ndani. To burrow through that dead wood. Kujizika kwa ndani ya hiyo mti. Praise the name of the Lord. Amen. And this is so rightly described for Jacob. Na hii pia inamzungumzia Yakobo. Because we fight at one time Jacob encountered an almost impossible situation. Kuna wakati Yakobo alikutana na hali ngumu sana. When he wrestled with God all night. Ambapo alipigana na Mungu siku kucha. And he would not let him go before he blesses him. Na hangemwachilia kabla hajabarikiwa. He could not burrow through. Hangeweza kupenyeza. He held to him. Akamshikilia. And they fought the whole night. Na wakangangana usiku kucha. This is found in Genesis chapter number 32. Hii inapatikana katika Mwanzo 32. If you can give us Genesis chapter number 32. Mwanzo 32. Then Jacob was left alone, verse 24, and a man wrestled with him until the day break. Verse 25. Now, when he saw that he did not prevail against him, he touched the socket of his hip, and the socket of Jacob's hip was out of joint as he wrestled with him. Verse 26. And he said, "Let me go, for the day breaks." But he said, "I will not let you go unless you bless me." Verse 27. So he said to him, "What is your name?" He said, "Jacob." And he said, "Your name shall no longer be called Jacob, but Israel. For you have struggled with God and with men and have prevailed." Verse 29. Then Jacob asked, saying, "Tell me your name, I pray." And he said, "Why is it that you ask about my name?" And he blessed him there. Let's wind it up there. Now we find Jacob is struggling with the angel throughout the night. Tunapata Yakobo anang'ana na malaika usiku kucha. This is a situation. Can you imagine? Fikiria hivi. Two men, wanaume wawili, struggling with each other. Waking'ang'ana na mmoja kwa mwingine. And they are trying to wrestle one another. Wanang'ang'ana mmoja kwa mwingine. I'm sure the angel wanted to get himself relieved
from the grip of Jacob. Na huyo malaika akataka kujiondoa katika ule mshikamano wa Yakobo. But I fight Jacob because he is feeling that this man has something. Lakini Yakobo akahisi huyu mtu ako na kitu. This is not just normal man. Huyo si mtu wa kawaida tu. He could not allow him to move away from him. Hangemwachilia muondokee. So he kept on holding him. Akaendelea kumshika. While the angel was trying to get himself relieved from him. Wakati malaika alijaribu kumuondokea yeye. But Jacob continued to hold him. Lakini Yakobo akamshika tu. Until it reached a certain time. Ikafika wakati fulani. That the angel, I think he wrestled with him so much until the hip of Jacob got dislocated. Na malaika kwangana sana mpaka wakati mguu wa Yakobo ukatoka kwenye. Can you imagine the fighting that would cause a hip bone to dislocate. Tazama pigano kama ile tafanya mguu utoke katika sehemu yake. This is no small wrestling. Hii sio kupigana tu kidogo. Jacob was trying to barrel through something that was impossible. Yakobo alikuwa anajaribu kupenyeza kitu ambacho hakingewezekana. Jacob was trying to barrel through or to penetrate something that has never had penned before. Ni kitu ambacho Yakobo alikuwa anajaribu kupenyeza ambacho hakijatendeka kabla. No wonder the Bible says. Ni posa bi nasema that he has wrestled with mankind and God and he has prevailed. Ya kwamba ameng'ang'ana na wanadamu na Mungu na maweza kushinda. Jacob was a borrower. Yeye alikuwa ni mtu wa kung'ang'ana wa kupenyeza. Nothing could stand before him. Hakuna kitu kingesimama mbele yake. Nothing was impossible before him. Hakuna kitu kingemshinda kupenya. No wonder God called him a borrower. Niposa Mungu akamuita mpenyaji. Or a worm. Ama mdudu. Because it didn't matter whatever was ahead of him. Haikujalishi nini kilikuwa mbele yake. He would wrestle with it until he wins. Angeng'ang'ana ili aweze kushinda. Praise the name of the Lord. Amen. He was borrowing. Yeye alikuwa mpenyaji. The third definition of a worm. Tafsiri ya tatu ya mdudu. As we read it. Niliposoma. Is any invertebrate animal. Ni mnyama ambaye hana mfupa. With long, slender, soft bodies and no limbs. Ambaye ana mwili mrefu ambao hauna miguu. Thank you so much, my interpreter. An invertebrate is an animal lacking backbone. Ni mnyama ambao hawana uti wa mgongo. Is an animal without a spine. Ni mnyama ambaye hana uti wa mgongo. Like we saw that worm. Vile tunavyoona mdudu kama yule. It doesn't have a backbone. Hauna mifupa ama hauna uti wa mgongo. It doesn't have a spine. Hauna uti wa mgongo. And rightly so, Jacob did not have a backbone. Na pia Yakobo hakuwa na uti wa mgongo. Jacob did not have a spine. Yeye hakuwa na uti wa mgongo. He could not withstand some things in life. Hangeweza kustahimili mambo fulani katika maisha. He could not be able to make firm decisions. Hangefanya maamuzi ya kusimamisha. If you are faced by something that you need to make a decision and a hard decision. Kama umekutana kitu ambacho inafaa ufanye uamuzi wa kipekee. There is a saying that says have a strong spine. Kuna ile msema ambao unasema kuwa na uti mzito. Have a strong spine. Have a strong backbone. Kuwa na uti wa mgongo ambao ni mzito. So that you can make a firm decision. Ili ufanye maamuzi ya kipekee. Because people without a strong spine. Kwa sababu watu wasiokuwa na uti wa mgongo mzito. They are swayed back and forth. Wanapelekwa kushoto kulia. Whenever they are pushed. Wanaposukumwa they move. Wanasonga. If they are told to stop. Wakiambiwa simama they stop. Wanasimamishwa tu. If they are told to run. Wakiambiwa kimbia they run. Wanakimbia. They have not that self-drive, self-will. Hawana ule uzito ama uamuzi wa kibinafsi. They sometimes cannot say in the face of adversity. Ya kwamba hawawezi kukutana ile hali ambayo ni ngumu. And we shall find what happened to to Jacob. That's why he did not have a spine. Tafuta nini wale ilifanyika Yakobo wakati alipokuwa hana uti. Remember when he wanted to get married? Alipokuwa akitaka kuoa. And he chose Rachel. Na akachagua Rachel. He worked for 7 years. Akafanya kazi kwa miaka 7. Because he loved Rachel so much. Kwa sababu alimpenda Rachel sana. Genesis 29 and verse number 18. The Bible says, "Now Jacob loved Rachel, so he said, I will serve you 7 years for Rachel, your younger daughter."
And Laban said, it is better that I give her to you than that I should give her to another man. Stay with me. So Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed only a few days to him because of the love he had for her. Praise the name of the Lord. Amen. 7 years. Miaka saba. Turned to be only a few days. Ikageuka kuwa ni siku chache tu. 7 years. Miaka saba. It was just like a few days. Ilikuwa ni kama siku chache tu. Not even few months. Sio hata miezi. Because of the love that Jacob had for Rachel. Kwa sababu ya upendo ambao Yakob alikuwa nayo kwa Rahel. And I think, let me speak to the young people. Wacha niongee, niongeleshe vijana. That are looking forward to getting married. Wale ambao wanatazamia kuingia kwenye ndoa. Please wait. Tafadhali ngojea. If the love is there. Kama upendo upo. If the love is there. Kama upendo upo. The love will cause you to wait. Itakufanya ungoje. Don't be in a rush. Usiwe kwenye mbio. Praise the name of the Lord. Amen. Don't look for a shortcut. Usitafute njia fupi. Jacob served 7 years. Yakobo akashiriki miaka saba. And these 7 years was not somewhere else. He was in the home of Laban where Rachel was. Na hiyo miaka saba ilikuwa pale kwenye penye msichana yule alitoka. So for these 7 years they met every day. Kwa hiyo miaka saba alikuwa anamuona Rahel kila siku. But what he used to do, he used to work for Laban. Lakini alikuwa anamfanyia kazi Laban. And he was not getting wages. Na hakuwa anapokea mshahara. Because the wages were supposed to be credited for Rachel. Kwa sababu mshahara ilikuwa ni yule kungojea apewe Rahel. If you are asked to work for somebody, you know, I'm blessed with 2 daughters. Niko na binti wawili. Praise the name of the Lord. Amen. And if one of my daughters, she is now a teenager, and God willing, in the later years, if she brings me, you know, her fiancé. Akiniletea mchumba wake. And I ask the fiancé to work for me for 5 years. Na nimuulize anifanyie kazi kwa miaka mitano. In order for me to give half for marriage. Ili ndio niweze kumpeana binti yangu kwenye ndoa. I'm sure the fiancé will run away. Najua yule jamaa atatoroka. But this happened. Lakini hili tendeka. With Jacob. Na Yakobo. But what happened thereafter? Nini kilifanyika baada ya hiyo? In Genesis 29. Katika Mwanzo 29. When the seven, I want to paraphrase because of time, when the 7 years were gone. Baada ya miaka saba kuisha. And now Jacob was looking forward to getting married to, you know, to Rachel. Alikuwa anamtazamia kumuoa Rahel. I think the 7 years that Jacob worked for Laban. Miaka saba ambayo Yakobo alimfanyia kazi Laban. Laban could always look at Jacob and try to discover this man, who is he? Hiyo miaka saba Laban alitumia kumsoma Yakobo kujua huyu mtu ni nani. And he discovered that this man who is marrying my daughter Rachel. Huyu ambaye anatazamia kumuoa binti yangu. He does not have a spine. Yeye hana uti wa mgongo. He does not have a backbone. Yeye hana uti wa mgongo. And therefore I will trick him. Na lazima nitamdanganya. If he had a backbone, kama angekuwa na uti wa mgongo, Laban would not have done whatever he did. Laban hangeweza kumdanganya jinsi alivyomfanya. Because I'm sure he would have faced the wrath of his son-in-law. Angepatana na yule makali ya kijana wake. Jacob wanted to get married to only one woman. Yeye angelitaka tu kumuoa mke mmoja. But as the custom was those days, lakini jinsi ya tamaduni za siku zile, the second born daughter could not get married before the first born daughter. Ya kwamba yule wa pili hangaweza kuoleka kabla mzaliwa wa kwanza. And therefore to Laban, sasa kwa Labani, he looked at Jacob and saw he is a weak man. Alimuona Yakobo akaona huyu ni mdhaifu. And since there is no young man who has come to my homestead saying he want to get married to Leah. Na akaona yule kijana ambaye amekuja akasema anataka kumuoa Leah. During the day of the wedding. Wakati wa harusi. At night I'll give Leah. Wakati wa usiku nitapeana Leah. And that is what happened. Na hiyo ndio ilifanyika. In the morning. Asubuhi. Jacob realized that this is not Rachel.
Akatambua kwamba huyu sio Rael. But it is Leah. Huyu ni Leah. He felt so bad. Akahisi vibaya. And confronted the father. Na akakutana na baba yake. But he couldn't say no when Laban asked him. Na hangesema hapana. Work another 7 years. Alipoambiwa fanya tena kazi miaka 7. In order to get Rachel. Ili uweze kumpata Rachel. He was like a damp man. He was like a damp man. Alikuwa kama mtu ambaye hajielewi. And then he said it's okay. Akasema ni sawa tu. And he started working for another 7 years. Na akaanza na kufanya kazi kwa miaka mingine 7. He started working for another 7 years. Akaanza kufanya kazi miaka mingine 7. And it added up. Na mwisho ikamalizikia. He wanted to get married to one woman. Alipenda kumuoa mke mmoja. But as fate would have it, lakini yeye kupata hiyo, because he did not have a spine, kwa sababu hakuwa na uti mgongo, he got 2 wives. Akapata wake wawili. But not just 2 wives. Na sio wake wawili tu. Some other things followed him. Kuna mambo mengine pia. Leah could give birth easily. Ya kwamba Leah angepata watoto kwa urahisi. And therefore Leah gave birth to the first son. Akampata mzaliwa wa kwanza. Second son. Wa pili. Third son. Wa tatu. And fourth son. Na wa nne. All this time. Au wao wakati wote. Rachel does not have any child. Ya kwamba Rachel hakuwa na mtoto hata mmoja. And when the fourth son was born of Leah. Walipopata mtoto wa nne pale kwa Leah. Her womb was closed. Na wakafunga tumbo lake la kupata uzazi. She could not get more children. Hangepata watoto zaidi. And Rachel looking around so. Na Rachel akaangalia akaangalia. Ah, my co-wife has children and I don't have. Mke mwenza ako na watoto mimi sina mtoto. And devised a plan. Na akaanza kufanya mpango. Because even Rachel looked at the husband. Na pia akaangalia bwana wake. And so though this is my husband. Huyu ni bwana wangu ndio. He has no spine. Yeye hana uwezo, hana uti wa mgongo. He has no spine to say no. Haezi sema hapana. That's why God is calling him a worm. Niliposa Mungu anamuita mdudu. He has no hands, he has no limbs. Yeye hana miguu huyu. He has nothing, he has no stamina to say no. Yeye hana uwezo wa kusema hapana. And Rachel went to Jacob. Na Rachel akamwendea Yakobo. And told Jacob, please. Akamwambia tafadhali. Because you do not have children. Kwa sababu hatuna mtoto na wewe. So kuna there's this one, our housemaid. Kuna mfanyakazi wewe mjakazi wetu hapa. Sufanye kitu so that at least I get children through her. Ni fanya kitu nipate mtoto kupitia kwake. Lo and behold. Na ikafanyika. Jacob could have said no. Yakobo angesema hapana. He could have said no. Angesema hapana. My wife, I know God will provide with us. Mke wangu najua Mungu atatupea mtoto. But he was dumb. Na bado alikuwa tu hajielewi. He didn't even question. Hakuuliza. And therefore he went. Na bado tena kaenda. And got 2 sons. Na kapata watoto wawili na yule kijakazi. Bilha was the housemaid between him and Rachel. Na alikuwa kijakazi wa Rachel. And when they bought 2 sons, walipopata watoto wawili, it is church, it is not good to be spineless. Ya kwamba wakati sio vizuri kutokuwa na msimamo. Because there are some things that will happen in life. Kuna mambo yatatendeka katika maisha that requires us to have a spine. Lazima uwe na msimamo, uwe na uti wa mgongo. And say no. Na useme hapana. And give direction. Na upeane mwelekeo. Him as a priest of the house. Yeye kama kuhani wa nyumba, he could not lead his family. Hangeongoza familia yake. I see the 2 wives are the ones who are leading. Na hao wanawake wawili walikuwa wanamuongoza. Because again, kwa sababu hiyo, we see Leah. Tunamuona Leah. He has 4 sons. Ako na vijana watu wanne. The womb is closed. Amekuwa tasa tena. He looks around. Anaangalia. See Rachel. Anamuona Rachel. Now has 2 children, 2 sons. Ako na wana wawili. With the housemaid Bilha. Na kijakazi wake Bilha. And also she devised a plan. Na pia akaunda mpango wake. Because she also realized. Pia akatambua Jacob. Huyu Yakobo has no spine. Yeye hana mwelekeo, hana uti wa mgongo. He is a worm. Yeye ni mdudu. And went to him and told him. Akaenda akamwambia, seeing that now my womb is closed. Kwa sababu sasa nimekuwa tasa. As you have done to that one. Vile umefanyia ule mwingine. We have this one. Pia niko na wangu hapa. You also have a housemaid. Pia mimi niko na kijakazi. Zilpa is there. Zilpa ko pale. Please do something. Tafadhali nataka watoto. And it happened. Na ikatendeka tena. The damn Jacob.
He was so dumb. It is not recorded what he said. Have you ever seen a bubu? Who does not? I am not talking about somebody who cannot speak. I'm talking about a person who cannot think for himself. He is being led. And he is told. Zilpa is there. Fanya mambo pale kwa Zilpa. Jacob was an invertebrate. Yeye alikuwa mdudu asiyekuwa na mifupa. He did not have a spine. Yeye hakuwa na uti wa mgongo. Praise the name of the Lord. Amen. I have taken time, church, to qualify Jacob as a worm. Nimechukua muda kukudhibitishia kwamba Yakobo ni mdudu. That's why he is referred to lowly worm in Isaiah 41 verse 14. Na niposa Biblia inamtaja kama mdudu mdogo. Because he was number one, creeping in life. Kwa sababu alikuwa akitambaa kwenye maisha. And number two, burrowing through life. Alikuwa akijizika kama kipenyeza ndani ya maisha. And number three, he was an invertebrate. Ya alikuwa hana uti wa mgongo. He didn't have a backbone. Yeye hakuwa na uti wa mgongo. He couldn't say no. Hangesema hapana. Can you please show us that picture again of the worm? Tuonyeshe picha hiyo ya mdudu. Jacob is a worm. Yakobo kama mdudu. Can you please, yeah, this is a worm. Huyu ni yule mdudu. When you look at this worm, unapotazama mdudu yule, you don't see Jacob there. Hauoni Yakobo pale. But with the dictionary's definition, lakini katika tafsiri ya kamusi, and through the word of God, na kupitia neno la Mungu, we have seen Jacob as that worm. Tumemuona Yakobo kama yule mdudu. Now, I want us to go a little bit deeper, briefly, ningependa tuingie kwa undani kidogo, and see the features of a worm. Na tuone sehemu za mdudu huyu. Features of a worm. Sehemu za mdudu huyu. Number one feature of a worm, ya kwanza, it creeps in the ground during the day. Ya kwamba inapenyeza, inatambaa kwenye ardhi mchana. And comes above ground at night to feed. Na inatoka nje ardhi iweze kula. Where I live, we have a small Scott kitchen garden at the back. Yeah, and my wife Florence, she has planted some sukuma wiki, one portion. Another portion, some spinach. Another portion, a few onions. And some susuba, cucumber. Yeah, kuna bustani pale nyuma ya jikoni ambayo tumepanda vitu kadha wa kadha. There is a time that worms invaded our garden. Kuna wakati hawa wadudu walikuja kwenye bustani yetu. And every day I would go and look around to see what kind of worms they are. Na ningeenda pale kuangalia ni wadudu aina gani. To help me buy the insecticide. Ili niweze kununua dawa ya wadudu. But every time I am in that garden, na wakati nilikuwa katika bustani ile, I didn't see any worm. Singeona mdudu yoyote. And therefore I didn't buy any insecticide, I didn't do anything. Na singeweza kununua dawa yoyote ya kuwaua. I wondered, where are these insects? Nikashangaa wako wapi hawa wadudu? But when I was reading through this description of a worm, niliposoma kuhusu mdudu huyu, it gave me an understanding. Ikanipatia ufahamu. If I wanted to look for those worms, it is to go at night. Ningetaka kuwapata wale wadudu, ningeenda pale usiku. At night you then I'll fight them. Pale usiku ningewapata. Because a worm, kwa sababu mdudu, it hides or hibernates during the day. Ya kwamba wanajificha mchana. And comes above ground at night. Alafu wanapenyeza nje ya ardhi usiku. In order to feed. Ili waweze kula. And church, you could be in that situation right now. Unaweza kuwa katika hali kama hiyo. That you do not want people to know what you are going through. Ya kwamba hautaki watu wajue unapitia nini. Like a worm hibernating during the day. Kama mnyama ambaye anajificha mchana. You are hiding yourself during the day. Unajificha mchana. When everyone can see you. Wakati ambao kila mtu anaweza kukuona. However, you are coming out during the night. Unajitokeza kule usiku. When only very few people can see you. Ya kwamba hakuna watu wengi wanaweza kukuona. I don't mean that you are sinning during the day.
Sisemi ya kwamba unafanya dhambi mchana. But I'm talking about the things that you are going through in life. Naongelea kuhusu mambo ambayo unayapitia katika maisha. They are causing you to hibernate. Yanakufanya unajificha. You do not want other people to know. Haujui watu, hautaki watu watambue ni nini. You do not want even your relatives to know. Hata hautaki watu wa kwenu wajue. You do not want to see people. Hautaki kuona watu. Because of what you are going through. Kwa sababu ya ile hali ambayo unapitia. It could be you've had a sack from your work. Umeweza kuwa umefutwa kazi. It could be you have separated from your spouse. Inaweza kuwa mmeachana na mume ama mke wako. It could be that your house is locked and now you have gone to seek refuge to a friend. Unaweza kuwa umefungiwa nyumba na umeenda kutafuta usaidizi kwa rafiki. It could be there are many things that have happened in your lives that makes you I don't want other people to see me. Kuna mambo ambayo umefanyika katika maisha yako na hutaki watu wengine waweze kutambua. You just feel I want to stay indoors. Unataka kujifungia tu. But during the evening, lakini ikifika jioni, when people cannot see you well, wakati watu hawakuoni, you feel comfortable to go and do your shopping. Unajihisi vema kuondoka na ufanye mambo yako. Like Jonah of the old. Kama Yona ule wa kitambo. You may be running away to hide from God's call in your life. Unaweza kuwa unakimbia mwito wa Mungu kama Yona. You know, going down to Joppa. Ukwenda pale Yopa. Hiding away from God. Ukikimbia mto kumuondokea Mungu. And like Adam and Eve. Na kama Adam na Hawa. You may be hiding from God's visitation. Unaweza kuwa unajificha kutokumuondokea Mungu. Because you feel guilty. Kwa sababu unajihisi umefanya dhambi. Because of not obeying what God has asked you to do. Kwa kutotii kile ambacho Mungu amesema ufanye. According to Genesis 3 and verse 8. Kulingana na Mwanzo 3 mstari wa 8. You are hiding yourself from the presence of God. Unajificha kutoka kwa uwepo wa Mungu. You are hibernating, you know, you don't want God to see where you are. Unajificha hutaki kuonekana uko wapi. Or even like Elijah. Ama kama Elia. You are hiding in a cave in Mount Horeb. Umejificha pale mlima Horebu. Because you are running away from your tormentor. Kwa sababu unakimbia yule ambaye amekutishia. Hiding away. Unajificha. Hiding away. Unajificha. This is the feature of a worm. Hiyo ni hulka ya So if you are hiding and I call you worm, ni unapojificha na nikuite wewe mdudu, you better accept you are a worm. Je, kubali wewe ni mdudu. The second feature of a worm is it has a small brain. Hulka pili ya mdudu ya kwamba yuko na it has a small brain. Yuko na akili ndogo. You know, you may be feeling inadequate. Unajihisi wewe hufai. You may be feeling dumb. Unajihisi ufahamu mambo. You may be feeling less clever or sharp. Unajihisi wewe huelewi mambo mengi. You may be feeling less privileged. Wewe unajihisi una ulemavu fulani. Or you may be thinking that I cannot be able to do like so and so. Unajilinganisha na watu wengine kwamba mimi siwezi kufikia kiwango fulani. You put yourself down. Unajishushia chini mwenyewe. And like Gideon of the old in the Bible. Kama Gideon yule wa Biblia. He felt inadequate for the task ahead in Judges chapter 6. Aliona majukumu pale ni makubwa kumliko. When God asked him that he should go and fight. Wakati Mungu alimhusisha aende kwenye vita. And God told him, "Am I not sending you?" Mungu akamwambia, "Je, sio mimi naye nakutuma?" But Gideon said, "Pardon me, my Lord." Akamwambia, "Nisamehe Mungu wangu." But how can I save Israel? Naweza tuma Israel namna gani? My clan is the weakest in Manasseh and I am the least in my family. Tabaka langu ni ile ndogo kwenye Manasseh na mimi ni mdogo kwenye familia. Or even be feeling like Moses of the old. Hata yule Musa wa kitambo. You may be feeling not eloquent. Unajihisi wewe hauwezi ongea vizuri. You are slow of speech. Na kwamba wewe uko na shida ya matamshi. Meaning that your thinking is also slow. Inamaanisha kwamba hata muongezi yako sio mzuri. But God wants to send you. Lakini Mungu anahitaji kukutumia. You may be feeling like Isaiah. Unaweza jihisi kama Isaiah. A man of unclean lips. Yeye ambaye hakuwa na midomo safi. But God wants to send you out. Lakini Mungu anahitaji kukutumia. To go and take the gospel. Ili uweze kupeleka injili. And the third feature of a worm. Na hulka tatu ya mdudu. Is that they do not have eyes. Ya kwamba hawana macho. They do not have eyes. Wadudu hawana macho. First feature is that they you know they burrow down or they creep down in the ground wanajificha kwenye mchanga above during the night alafu wanatokelezea usiku. The second one is they have a small brain ya kwamba wako na akili ndogo. The third feature is that they do not have eyes ya tatu ya kwamba hawana macho meaning they are light sensitive ya kwamba they are light sensitive ya kwamba wao wanatumia tu ile wanahisi mwangaza. Church, you may be blind.
Not seeing where Jehovah is leading you. I'm not talking about the physical eyes being blind. I'm talking about your spiritual eyes. You may have lost direction of life. You cannot see the way out of your situation. But let me tell you, Jesus told his disciples in John chapter 20 and verse 29. Yesu akamwambia wanafunzi wake katika Yohana 20. Bless 20 and verse 29. 29. Yes, Thomas, Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet have believed. Praise the name of the Lord. Amen. Blessed are those who have not seen yet they have believed. Wabarikiwa ni wale ambao hawajaona lakini wameamini. God is requiring us to believe in him. Mungu anahitaji tuweze kumwamini. God is requiring us to believe in him. Mungu anatuhitaji tuweze kumwamini. Even though you cannot see it. Je, hauwezi iona? For no eye has seen. Kwamba hakuna jicho limeona. No ear heard. Hakuna sikio limesikia. Neither have entered into the heart of man. Hata hakijaingia katika moyo wa wanadamu. The things which God has prepared for them that love him. Kila ambacho Mungu ameandaa kwa wale ambao wanampenda. Praise the name of the Lord. Amen. And finally the fourth feature of the worm. Na hulka ya mwisho ya mdudu. If the skin is dry for too long, wakati ngozi yao inakauka kwa muda, it will die. Inaweza kufa. Can you please bring that picture of the worm? Rudisha huyo picha ya mdudu. If you see that worm, unapotazama yule mdudu, it looks moisturized. Inakaa iko na unyevu unyevu. That's why I told you to observe keenly. Na niposa nikwambia uitazame kwa umakinifu. It is not dry. Hiyo haijakauka. If that worm gets dry in the skin, inapokauka kwenye ngozi, for too long, kwa muda mrefu, it will eventually dry. Itakufa. It is always moisturized. Kasi iko na unyevu kwenye ngozi. And that is why it hibernates during the day when the sun is very hot. Na niposa zinajificha mchana wakati kuna jua. To prevent the skin from getting dry. Ili ngozi yao isiweze kukauka. And it comes out at night. Wanatokelezea usiku. Church, we need to hibernate. Wakanisa tunahitaji kujificha. And soak in the word of God. Na tuingie kwenye neno la Mungu. Into our lives. Katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Amen. Just like that worm. Kama yule mdudu. It doesn't come out when the sun is hot. Haitoki nje kama kuna jua kali. It hibernates in order to get itself moisturized. Inajificha ili ipate kushikilia unyevu wake. If you do not moisturize yourself with the word of God for too long, usipojekeza kwa neno la Mungu kwa muda mrefu, you will eventually die. Utaweza kufa. You need to hibernate. Lazima ujifiche. And soak in the word of God. Na ujiingize kwenye neno la Mungu. Soak in the presence of God. Ujiingize katika uwepo wa Mungu. Moisturize your life. Ujinyeuvuje na katika maisha yako katika uwepo wa Mungu. Moisturize yourself. Ujiekeze katika with the presence of God. Uwepo wa Mungu. And you remain moisturized. Na utapata kuwa na unyevu. You will not die. Hautakufa. You will not die. Hautakufa. When you soak in the presence of God. Unapojiingiza katika uwepo wa Mungu. When you soak in the word of God. Unapojiingiza kwenye neno la Mungu. You will remain moisturized. Utapata kuwa na unyevu. That word soak. Ile neno la kujiweka ndani. S O A K. Kujiloesha. I've tried to put an acronym in it. Nimejaribu kulipatia tafsiri tofauti. To soak in the word of God. Kuloesha kwenye neno la Mungu. To soak in the presence of God. Kujiloesha kwenye uwepo wa Mungu. S will stand for spend time in God's word. Kuwa na muda kwa neno la Mungu. S spend time in God's word. Tafuta muda kwa neno la Mungu. And then O observe God's goodness all around you. Na tafuta uzuri wa Mungu kwa maisha yako. And A, appreciate what God has done. Shukuru kile ambacho Mungu amekifanya. And K, keep doing the above all the time. Endelea kufanya hayo matatu kila wakati. Keep doing the above all the time. Endelea kufanya hayo mwanzo matatu kila wakati. Praise the name of the Lord. Amen. Blessed is the man. Amebarikiwa yule mtu. In the
who walks not in the counsel of the ungodly, ambaye hatembei katika ushirika ambao sio wa Mungu, nor stands in the path of sinners, ama anasimama kwenye njia ya watenda dhambi, nor sits in the seat of the scornful, ama anakaa kwa wale ambao ni wasengenyaji, but his delight is in the law of the Lord, lakini furaha yake ni kukaa katika sheria ya Mungu, and in his law he meditates day and night, na katika sheria yake yeye anakuwa makinifu usiku na mchana. He shall be like a tree planted by the rivers of water, atakuwa ni kama mti ambao umepandwa kando kando ya mito, that brings forth its fruit in its season, ambaye inatoa matunda yake katika wakati wa majira, whose leaf also shall not wither, ambao matawi yake hayatanyauka, and whatever he does shall prosper, na kile ambacho anafanya kitanawiri, whatever he does shall prosper, kile ambacho anafanya kitanawiri, you will not wither, wewe hautanyauka, you will not wither, hautanyauka. I would like us to rise up to our feet, ningependa tusimame kwa miguu yetu, at this point in time, kwa wakati huu kama huu, time does not allow me to go to the next portion, niruhusu nisiende katika sehemu nyingine, of now being moved from the womb to a harrow, kutolewa katika mdudu kufanyika silaha, being moved from a womb to a harrow, kutoka kwenye mdudu kufanyika silaha. It is very important to understand why God wants to transform us from a womb to a harrow. Ni vyema tujue Mungu anataka kututoa katika hali ya mdudu kufanyika silaha. It could be maybe because a picture would speak more than 1,000 words. Can you please bring in a harrow picture? Tuonyeshe the jembe. Just bear with me just a few minutes. I just want to give you this so that you can be able to understand. This is a harrow. Hiyo ni silaha. We saw a worm. Tumeona mdudu. God is transforming us from that worm. Mungu anatutoa katika ule mdudu. Into this harrow. Kufanyika chombo kama hicho. Into this harrow. Chombo kama hicho. Not this one. Okay, this is now the modern harrow. Hii ni ile ya kisasa. This is the modern harrow. Ile ni ile ya kisasa. And if you can give us the that is the old harrow. If you can give us the threshing sledge. Before this iron thing came, there was this threshing sledge. It was wooden with sharp sticks protruding. And can you give us the picture of how these things are used? Let's start with the jembe. The harrow. I remember my mother used to ask me many times, you know, I come from a big family of 9 and we did not have enough harrows. So he used to ask to tell me, please go to the neighbor and get some harrow. The hoe harrow. Yeah? So, I want you to see this picture. Ona mfano ule. This is a man. Huyo ni mtu. He is holding what? Ameshika nini? He is holding what? A harrow. It can be a fork jab, but it is a harrow. Stay there a little bit. I want to say this, church. Ningependa kusema hivi kanisa. When God transforms us from a worm to a harrow, Mungu anapotutoa kwenye mdudu kufanyika jembe ama silaha kama hiyo, and you become a harrow, na unafanyika jembe, you cannot do anything by yourself. Hauwezi fanya kitu wewe mwenyewe. Look at that man. Angalia ule mtu. That is the man that will use that harrow to dig, isn't it? Ni mtu ambaye atatumia kile ile jembe kulima. The harrow cannot thresh the mountain by itself. Jembe haiwezi vunja milima yenyewe. There must be some hands lazima to use that. Lazima kuwe na mkono ya kutumia. Similarly, the modern, let's go to the old one, the threshing sledge. Because the threshing sledge, chombo cha kuvunja ama kuyeyusha, give us how it is used. Inatuonyesha jinsi inavyotumika. There you go. There is the horse. Pale kuna farasi. Pulling the threshing sledge. Anavuruta ile jembe. And we find a man standing on top of the threshing sledge. Na kuna mtu ambaye amesimama juu ya kile chombo cha kuinua. In order to put some weight. Ili aweze kuweka uzani. And the horse is pulling. Na farasi anaivuta. Threshing sledge by itself cannot thresh. Haiwezi vunja
peke yake. Give us the modern one. Tupatie ile ya kisasa. There you go. Ndio ile pale. We have a tractor. Tuko na pale tingatinga. With a threshing, with a harrow. Na chombo cha kuvunja ama kuyeyusha. And a big harrow. Ile ambayo ni kubwa. If you want to harrow a big portion of land, unapotaka kulima shamba kubwa, you go for this. Utaenda kutumia ile. The reason I said all this, sababu ya kusema haya yote, is because I want to make these very few declarations as we stand. Ningependa kusema mambo haya tunaposimama. A harrow by itself chombo cannot do anything. Hakiwezi fanya kitu. A threshing sledge by itself cannot thresh the mountain. Chombo cha kuyeyusha hakiwezi vunja milima. Something or somebody must use it to break down the mountain. Mtu lazima aitumie kuangusha mlima. As God is transforming us into a harrow from a worm, venye Mungu anatutoa katukufanya mdudu kufanyika chombo, we must allow him to use us. Lazima tumruhusu atutumie. We must allow him to use us. Tumruhusu yeye atutumie. We are just implements which God is using to plow. Sisi ni vyombo tu Mungu anatumia. We are just implements which God is using to thresh the mountains. Sisi ni vyombo tu Mungu anatumia kuangusha milima. We are not the ones doing the threshing. Sio sisi tunafanya kazi ya kuvunja. But Jehovah God is at work threshing our mountains through us. Ni Mungu ambaye anatumia kuangusha milima kupitia kwetu. Church, a worm, kanisa mdudu, does everything by itself. Inafanya kitu vitu kila kitu kivyake. A worm does everything by itself. Dudu anajifanyia kitu kivyake. For itself. Kwa yeye binafsi. Can I repeat it again? Nirudie tena. A worm does everything by itself. For itself. Mdudu anajifanyia kitu kivyake kwa hali yake. That's why God looked at Jacob. Na ndiposa Mungu akamtazama Yakobo. And he said, I must transform this man. Lazima nimtoe huyu mwanadamu. Who is doing everything by himself and for himself. Anayejifanyia vitu kwa ajili yake na yeye mwenyewe. And make him a harrow or a threshing sledge. Na nimfanye silaha. Because immediately he is incapable of doing anything by himself. Wakati ataacha kujifanyia vitu yeye kibinafsi. We must be a harrow in the master's hands. Lazima uwe na chombo na ule ambaye anaweza kukitumia. Therefore God is removing the burden of you having to do it yourself. So Mungu anakuondolea mzigo ya kujifanyia mambo wewe mwenyewe. By transforming you from a worm to a harrow in the master's hands. Kwa mdudu kufanyika chombo ambacho atakitumia kwa mikono yake. Transforming you from a worm to a harrow in his hands. Kukutuondoa kuwa mdudu ukifanyike silaha kwenye mikono yake. Is there a mountain before you? Je, kuna mlima mbele yako? I would like to let you know that you are just a harrow. Jua tu wewe ni silaha. Jehovah God will thresh that mountain. Mungu mwenyewe atauvunja ule mlima. I want you to raise both hands and ask God. Ningependa uinue mikono yote na umuulize Mungu. May you make me that implement that you're gonna use. Nifanye ile silaha ambayo utaweza kutumia. I have been trying for so long to thresh this mountain by myself. Nimejaribu kufanya hii mimi mwenyewe na mikono yangu. But today I yield myself to you. Lakini leo najiachilia kwako. I yield myself to you. Najiachilia kwako Mungu. Come and help me. Kuja unisaidie. Come and transform me. Kuja na unibadilishe. From the worm I have been for so long. Kuwa mdudu ambaye nimekuwa kwa muda mrefu. Into a harrow in your hands. Kunifanyike silaha mikononi mwako. So that you may thresh the mountains that are ahead of me. Ili uweze kuangusha milima ambayo iko mbele yangu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And the first transformation will happen. Na kila ambacho kitafanyika cha kwanza. If you yield and give your life to the Lord. Ni kujitoa na kupeana maisha yako kwa Kristo. If you are not born again. Kama haujaweza kuokoka. This is the opportunity for you. Hii ni nafasi kwa ajili yako. To be transformed from a sinner to a saint. Utokane katika kutenda dhambi na ufanyike mtakatifu. Transformation gonna happen immediately like this. Hiyo inafanyika mara moja tu. If you believe it in your heart. Itakuwa
kufanya katika roho yako. And if you believe it in your heart, unapoamini moyoni mwako, and confess it in your mouth, na ukiri kwa kinywa chako, that Jesus died for you, na kwamba Yesu alikufia kwa sababu yako, he gonna save you, atakuokoa. He gonna save you, atakuokoa. I would like to give that opportunity to such a one. Ningependa kumpatia nafasi mtu kama yule. Would like to give his life to the Lord. Ungependa kumpokea Kristo Yesu. Would like his life to be transformed by Jehovah. Ungependa maisha yako yabadilishwe na Jehovah. God transform you. Mungu anataka kukubadilisha. God gonna transform you today. Mungu atakubadilisha siku ya leo. From a sinner to a saint. Kupitia mtu wa dhambi kufanyika mtakatifu. From a sinner to a saint. Kufanyika mtakatifu kutoka kwenye dhambi. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Can you please find your way here? Yeah, tafadhali njoo hapa. And those that are in the tent. Na wale ambao wako katika hema. You can find your way in front there. Unaenda songa pale mbele. But those that are here in the cathedral. Kama uko hapa kwenye kanisa. And those that are up there. Wale ambao wako pale juu. Can you please find your way here? Unaenda songelea hapa mbele. Please find your way here. Songa hapa mbele. Because Jesus is here. Kwa sababu Yesu yuko hapa. Because Jesus is here. Kwa sababu Yesu yuko hapa. And those that are watching us online. Na wale ambao wanatazama pale. You can take a step of faith. Unaweza chukua sehemu ya imani. And stand up from wherever you are. Na usimame pale ambapo ulipo. In whichever gadget that you are watching from. Unapotumia sehemu gani unapotazamia. Take one step. Chukua sehemu moja. Towards that gadget. Kusongea kile kichombo. And it is a step of faith. Na ni sehemu ya imani. And God will see it. Na Mungu atakuona. Father, in the mighty name of Jesus. Baba kwa jina la Yesu. We thank you for every soul that has heard your word. Asante kwa kila nafsi ambayo imesikia neno lako. That Lord, you are transforming us from worm into a threshing sledge. Unatubadilisha kutoka kwenye wadudu katika silaha. You are transforming us from a worm into a harrow, oh God. Unatutoa kutoka wadudu kufanyika silaha. We gonna be available for you, oh Jehovah. Tutakuwa tukipatikana kwa ajili yako. We have tried for so long to thresh the mountains in our lives. Tumejaribu kuvunja milima katika maisha yetu. But today we have realized we are just implements, oh God. Tumetambua sisi ni vyombo tu. May you use us, oh Father, to do the threshing of the mountains. Tutumie ili uweze kuyayusha milima. Because we know it is you that is doing the work. Najua ni kwamba wewe ambaye unayefanya kazi. For we cannot do it by ourselves. Hatuwezi kujifanya sisi wenyewe. Those that are looking forward to be transformed, dear Father, from sinners to saints. Wale ambao wanatafutia kwenye dhambi kufanyika watakatifu. I pray you may reach out to them wherever they are. Nasema uweze kufikia pale ambapo walipo. Transform them, dear Father. Na uwabadilishe, e Mungu. And write their names in the Lamb's book of life. Na uandike majina yao kwenye kitabu cha uzima. In the name of Jesus we pray. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen and amen.